Inawezekana watu wengi wamezungumza sana kuhusiana mambo haya ya amani, lakini katawala wetu wa mkoa ameeleza vizuri sana kuhusiana na tukio hili la amani duniani ambalo huadhimishwa tarehe 21 Septemba 2024, tarehe 21 Septemba kila mwaka. Na sisi tumeona leo ndio tuadhimishe kutokana na mwingiliano wa ratiba, lakini kwa maudhui ikiwa ni ile ile. Kwa viongozi wa dini nawashukuru sana kwa dhati kabisa, niwashukuru sana viongozi wa vyama vya siasa, niwashukuru sana pia viongozi wa makundi mbalimbali ikiwemo vijana mnaoendesha pikipiki zetu kwa ajili ya usafirishaji, machinga, makundi mbalimbali ya TK Movements ambao mko hapa. Ninyi ni mabalozi wazuri sana wa amani. Kuna bwana mmoja aliwahi kueleza maana ya amani, lakini kabla hajaeleza maana ya amani akazungumza maneno mafupi sana. Akasema, you cannot find peace by avoiding life. Unaweza kumgeukea mwenzako ukamuuliza, hivi statement hii ina maana gani? Muulize tu, hata kama anatoka Temeke ya karibu ya mbali, muulize tu, ni lugha kawaida sana kwamba you cannot find peace by avoiding life. Kauli hii ni kauli muhimu sana, na ambayo baadhi ya watu wamekuwa kisikika kwamba tupo tayari kumwaga damu ili tuitafute amani. Hii ni kauli zinazokinzana. Ukishamwaga damu hujaitafuta amani. Kwa hiyo amani inatafutwa kwa amani yenyewe. Ndugu zangu, nitumie pia nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye pamoja na kuwa ni kiongozi wetu, lakini ameleta R4 kama ambavyo baadhi ya viongozi wa dini wamezungumza. Na moja ya jambo kubwa sana lililopo ni maridhiano. Ni ukweli usiopingika kwamba maridhiano ni sehemu mojawapo ya nguzo za amani. Hata majumbani msiporidhiana mnaweza kuleta vurugu. Kuna mtu mmoja pia aliwahi kusema maneno machache sana kwamba peace is the echo of our choices. Echo ni mwangu. Na mwingine akasema kwa lugha hizo hizo, you cannot wish to have peace. Amani haitamaniwi. Amani inatengenezwa. Uwezo kusema nyumbani natamani niwe na amani. Hapana. Kwa sababu amani inatengenezwa. Chanzo cha amani ni nani? Ni wewe mwenyewe. Peace is within. Amani iko ndani. Na ndio maana ili uwe na maisha marefu, jitahidi kila siku kuitengeneza amani kwenye moyo wako. Ukisubiri jirani yako akutengenezee amani asipokuwepo, utakuwa ni mtu mwenye chukizo wakati wote. Kwa hiyo amani iko ndani ya mioyo yetu. Lakini kushukuru sana pia ndugu yangu Dr. Toba Nguvila kwa namna mlivyoandaa wewe na wenzio katika kamati hii. Naomba tuwapigie makofi mengi sana kwa sababu wameandaa tukio hili kwa uzuri mkubwa sana. Tuwapongeze tena kwa makofi mengi.
lengo kubwa la maadhimisho ya siku ya amani ni kutoa fursa ya kuhamasisha watu kuhusu kujenga msingi wa amani, kukabiliana migogoro, kujenga uelewa juu ya masuala yanayoathiri amani kama vile umaskini, ukosefu wa haki na kadhalika. Sasa amani, unaweza kujua kwamba ni kitu gani? Amani ni kitu ambacho kipo kila mahali. Wengine wanasema it's a bedrock that build our future. Ni kama ukikaa kwenye kitanda chako, ukikifunga kwa uimara wake, ukilala kwenye kitanda hicho, utaona kinakupa amani, kinakubembeleza. Kwa amani ni msingi wa kila jambo. Na amani, ndugu zangu, sio jambo la dharura. Peace is not a coincidence. Amani sio jambo fulani fulani tu la dharura tu. Amani ni kitu kinachoandaliwa. Nimekuwa nikihutubia mara kwa mara, na hapa Dar es Salaam, mwezi mmoja tu uliopita, hapa hapa Temeke, tumeshuhudia mama mmoja, mama aliyeumbwa na Mungu mwenye watoto, amekatwa vipande zaidi ya 30. Katika pita yetu kwenye operations za kila siku dhidi ya madawa kulevya, tulipokwenda kule Mbezi Beach, tukakuta kuna kiroba kimoja, kuna mkono unaonekana una hina, umepakwa hina. Kwenda kuangalia zaidi, tukakuta viungo vya mwanadamu, lakini kwa makisio kwamba inawezekana ni mwanamke, kwa sababu mwanaume hatuone kama anapaka hina. Siku ya kwanza, ya pili, watu wakaleta taharuki. Nikasikia kwenye vyombo vya habari kwamba polisi na vyombo fulani vya dola vimeshiriki kuteka mama aliyepotea. Lakini baadaye jeshi la polisi likaendelea kutafuta na vitu vingine. Katika kutafuta kote tukakosa kichwa. Baada ya mwisho tukamkamata aliyefanya tukio hilo. Alimchinja, akamweka tena kwenye gari, akaenda kumcharanga charanga na mapanga, akamweka kwenye viroba kama nyama, akawa amemaliza tukio hilo. Pale Kigamboni mwaka juzi, miaka imepita michache, bwana mmoja amegombana na mke wake, kamuua. Ameona itoshi, kachukua mikaa ya mkaa, kamweka chini huko, kawasha ule mkaa. Amani isipokuwepo ni disaster katika taifa. Amani isipokuwepo ni majanga kwa familia zetu. Kwa hiyo akina baba na akina mama, mjenzi wa kwanza wa amani ni wewe mwenyewe. Tusaidiane kuijenga amani. Tumeona taifa la hapo juu siku chache zilizopita, palitaka pawe kama patawaliki. Hawa wanachomwa visu huku, watoto wamepotea, wazazi hawaeleweki walipo, lakini kwa sababu amani imetoweka. Na hapa kwetu pia
Kuna michezo ya kushawishiana kuiharibu amani. Wanasema kama huyu mwenzetu amefariki, huyu tunataka jeshi la polisi na vyombo vya dola vituonyeshe leo nani amefanya hivyo. La sivyo tutaingia barabarani. Tupo tayari kumwaga damu. Amani haijengwi kwa damu. Amani inajengwa kwa uelewa. Huwezi kujenga amani kwa kumwaga damu. Amani inajengwa kwa uelewa kawaida sana, ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Jana mahali fulani huku Chanika huku kilikuja kikundi kutoka mahali fulani fulani, kikaja kikaweka kambi kwenye jengo la ibada. Lengo walitaka wafanye utekaji wa viongozi wa serikali. Jana jioni wamekamatwa na majeshi yetu na watahojiwa vizuri wametumwa na nani ili kuja kuiharibu amani ya taifa letu. Kwa ndugu zangu, tunapozungumzia amani tunazungumzia msingi mkubwa sana wa maendeleo, kwa sababu maendeleo bila amani hayawezi kuwepo. Jana nilikuwa nahutubia hapa hapa Temeke, nikawaambia, mtu anakuambia twende tukaandamane, halafu kwenye vyombo vya habari pia inasikika maandamano hayo ni marufuku. Halafu jamaa wanakoma. Anasema kamanda kuja ngumi kamanda. Sasa sijui tunafikia kwenye amani gani ya kamanda kunja ngumi. Halafu kifikiria pikipiki yako haina mafuta. Pikipiki yako ni ya mkopo. Watoto nyumbani wanakula kwa namna unavyopata siku hiyo. Ndio unanua chakula wanakula. Dar es Salaam tukipachafua pasitawalike kwa muda wiki moja tu, nina uhakika maiti zitakazookotwa barabarani zitakuwa ni nyingi sana, kwa sababu Dar es Salaam ndio mkoa wa kwanza ambao watu wake wengi hawana hifadhi ya chakula. Kwa mantiki hiyo, magari yanayoleta mizigo ya vyakula Dar es Salaam hayataingia, hayatakuja. Meli zilizobeba madawa hazitapakua. Kwa hiyo badala ya kusubiria kununua chakula jioni, hautakwenda sokoni kwa sababu kumechafuka. Na nyumbani hakuna chakula. Na kwa bahati mbaya hauna hata bank account kwamba kuna hela. Kwa hiyo wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, tutambue kwamba tupo kwenye mkoa ambao Waingereza wanasema is very fragile. Ni mkoa ambao ni kama yai. Ukiishi vizuri nao unakupeleka juu. Ukiuchezea unapasuka kama yai. Na ukipasuka kama yai, mtu aliyezoea maisha ya Dar es Salaam, maisha ya Temeke, maisha ya Ilala, nataka niwaambie ni ukweli, hautaishi Iringa, wala hautaishi Mbeya, wala hautaishi mahali popote, kwa sababu Dar es Salaam pana mfumo wake wa maisha. Hapa ndipo mahali ambapo mtu anaamka asubuhi hajui anakokwenda, lakini anarudi na hela. Hapa ndipo Dar es Salaam. Hapa ndipo baba anaamka anavaa tai na anatembea na gazeti la Daily News, lakini Kiingereza hajui.
Hapa ndio mkoa ambao baba anaamka nyumbani, wala aeleweke anafanya kazi gani, lakini ana namba za simu za mawaziri wote. Hiyo ndio Dar es Salaam.